Wanasema kwamba mchicha siku moja utakuwa mbuyu. Ndio hali halisi katika shule ya msingi ya Cheplelachbei katika eneo la Nandi Hills County ya Nandi. Matumaini yangu ni kwa mzima popote ulipo. Hizi ni habari za sasa za runinga ya KTN News. Mimi ni Ian Lagat. Tuanze na habari za hivi punde ambapo mwanafunzi mmoja katika shule ya msingi ya Cheplelachbei ameonyesha kipaji ambacho ni tofauti na cha wengine. Immaculate mwenye umri wa miaka 12 amekuwa akijitolea mhanga kuwasaidia wagonjwa huku akiwapa huduma ya kwanza wanafunzi walioumia. Wala usichanganywe na huyu bwana ambaye yuko darasa la 7. Ana wanahabari wenzake nyanjani. Kweli siku zote tembea na muuza marashi ili unukie marashi. Jopo la kutathmini elimu pamoja na mtaala umilisi CBC linaendelea kwenye mji wa Kapsabet. Habari zaidi namkaribisha mwenzangu Abel Songok. Abel Songok, ni yapi umetuandalia siku ya leo? Nakupata vizuri sana mwenzangu Ian Lagat pale kwenye studio. Jopo la kutathmini hali ya elimu nchini na mtaala mpya wa CBC ulioanzisha mwaka 2018 ambapo leo hii washikadau wa elimu wamehudhuria hapa katika eneo la Kapsabet ili kupata kuwaoji baadhi ya walimu, wazazi pamoja na wanafunzi, ambapo baada ya hayo watapata maoni tofauti toka kwa wananchi. Habari zaidi tungane na ripota wetu Bramwell Kosgey akiwa mji wa Lodwar kwenye kaunti ya Turkana. Asante sana mwenzangu Ian Lagat. Huku niko katika kaunti ya Turkana. Kutokana na ukame unaoendelea kukumba sehemu nyingi katika nchi ya Kenya, hasa sehemu za kaskazini mwa nchi, imechangia pakubwa kwa kutokuwa na chakula wananchi na pia chakula wanyama. Ukishangazwa na hawa mabwana, hujamsikia fundi huyu wa spoti ambaye yuko grade ya 2. Ujambo na karibu katika bari zetu za michezo. Ugaibuni ni kwamba timu ya Liverpool walimenya na timu ya Southampton, ambapo timu ya Liverpool walicharaza timu ya Southampton 3-1. Nikitamatisha habari kutoka jungu la spoti, mimi ni Elvis Lagat. Usilolijua ni kwamba Ian Lagat amemchochea mdogo wake Elvis Lagat, ambaye kwa familia yao wanajisifia kuwa na wanahabari tajika. Mtafiti napenda kufuatilia vitu. Kama nikiona kama kuna sherehe au hafla mahali, napenda kwenda kujua zaidi kulikuwa na nini na kuliendaje. Radio Maisha, nasikizanga Steven Mugangai, ananifanya ni yani